So kuna trending issue pale ya Embarambamba. Akimetoa ile video yake akicheza pale hivi. So nimekuwa na rafiki yangu hapa, wacha tuone anasemaje kuhusu hiyo video yake. Habari yako? Nzuri bwana. Kwa majina nani? Kwa majina yangu mimi naitwa Douglas Monari mwenyewe. Monari ni mmoja lakini. Kwa hiyo upande ya Embarambamba, labda na Yesu wake. Sio yule Yesu namjua. Kwa vile Biblia inasema mwanaume asifae mafasi ya mfayo mwanamke. Sasa hiyo injili anaeneza hatujui ni injili gani ameanzisha yeye ama ni ile ya Biblia. Kwa maoni yangu Embarambamba huwa anatafuta pesa. Sio ati anamhubiri Yesu. Embarambamba saisi inatafuta pesa. Ndio maana hata anako tayari kufanya chochote apate pesa akitumia neno la Mungu. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu. Na kwa sasa ile video kama alikuwa akicheza pale, kwa maoni yako, kwa watoto akiona ile video, unaweza waruhusu wakaona ile video? Hiyo kwanza nimekuambia, hiyo maneno anacheza, hiyo sio nyimbo za Mungu, anacheza kama nyimbo za dunia. Kwa hivyo hata watoto waruhusiwi kuona. Kwa maoni yangu. Unaweza kumwambiaje? Aingie kwa mambo ya dunia, achana na mambo ya Mungu. Ndio hiyo ndio inamfaa. Kwa upande wa Mungu, hata kama sisi hatuendi kanisa sana, lakini sasa yeye hiyo hapana. Hawezi tudanganya ati anahubiri Mungu. Huyo ni Mungu mwingine yule hatumjui.